Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, baba yetu Raila tena, ningependa kusema machache sana siku ya leo. Mimi nimeona yule mtu ambaye alikuwa anakaa kuwa rais wa nchi, ile walking style ya Uhuru Kenyatta. Semeni hey, walking style ya Uhuru Kenyatta, ile suti yake, jamba, maongeo, ni a statesman. Sijawahi kumsikia Uhuru Kenyatta akitusi watu wadogo wadogo. Sijawahi kusikia Uhuru Kenyatta akijiingiza mambo ya domestic affairs ya nyumba ya mtu mwingine. Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi. Wewe umeingilia mambo ya polisi? Wewe unafuta polisi? Unaingilia kazi ya polisi? Uko na chuki ambayo huwezi kuwacha. Mwanaume ni mtu ambaye husamea watu wengine. Na tumesikia kuna mambo ya sukari. Simunawajua? Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hao watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ya marongo? Ya pili, tukiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika, na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitoto vingine ambaye vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa kifungwa, ambaye hakuwa amejua kwenda choo, ambaye alikuwa anasarishwa huko na majani. Kumani na zao. Na mimi nataka niambie Bwana Ruto, na mimi tena nataka kurudia kumwambia Faruk Kibet ya kwamba yule daktari ambaye anawadanganya kwamba ataleta Wajackoyah kwa hiyo pati yao, kuma nina mamake. Wamekuwa na njama ya kusema ya kwamba huyu mjamaa lazima tumtenganize na Raila. Mimi nimeambia baba kaniuliza, na unapenda nini? Mimi nikasema wacha niende kwa kaburi la mzee Jaramogi Oginga Odinga, nikae pale niwote ndoto zake. Ikiwa atasema ya kwamba nenda, sitaenda. Watu wa Bangi mko? Bangi ye? Bangi ya? Mukiona katika ulimwengu huu, dakika mbili tu, katika ulimwengu huu, uchumi wa nchi ya Canada, semeni hey, Canada, Uingereza, Netherlands, Uganda, South Africa, Zimbabwe, India, wanatumia banki kwa bidhaa. Alafu nakuta wanafiki wengine hapa, wale makapitalisti wengine wanakaanga hapa akijifanya ni watu wa Mungu, tunaenda kufanya hivi kila kuma ni nazeni. Ile kitu tunataka ni kitu kimoja. Tunataka tuenee uchumi wetu. Nataka tuagize uchumi wetu, nataka tumlinde baba, na wale ambao wametumwa kwenda kwa shamba ya Mama Ngina Kinyata, kuma ni nazenu. Kufeni. Mama amestaafu. Bwana yake alikuwa rais wa nchi hii. Mtoto wake akawa rais. Mama amekuwa na baba ambao ni rais, na mtoto akawa rais. Alafu mshenzi mwingine ambao alizaliwa juzi hapa kutoka Muranga na Nyeri. Natoka huko. Umeona Mluya akipiga Mluya mwenzake? Umeona Gideon Moi na baba yake wakipigwa na mashamba yao? Mumesikia Iria amesema nini? Wengi hamkuwa mnanijua, lakini mtanijua. Na mtu yoyote ambaye ataleta nuks, tuko pamoja. I am not a coward, will never be one, has never been born to be one, and will never ever ever be one. Thank you very much. Thank you.
Hello, hello, hello. Hello. Wajackoyah mpaka ameenda na microphone. Asante sana Mheshimiwa Wajackoyah.